Tumishi wa Mungu Yona ametumwa aende Ninawi lakini akageuka. Mimi najua na wewe unajua hakufanya maombi. Kama angeomba angepata maelekezo. Ndugu zangu, hatuwezi kwenda peke yetu bila mshauri wa ajabu. Hatuwezi kwenda peke yetu bila mshauri wa ajabu. Imeandikwa katika Isaya sura 1, Isaya sura 9 samani, mstari wa 6b. Biblia inasema, naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Biblia inasema, naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Oh, ni Mfalme wa amani. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hatuwezi kwenda peke yetu bila huyu mshauri wa ajabu. Hatuwezi kwenda peke yetu bila Bwana wa amani. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi wapendwa, tunatoa nafasi ili kwamba Mungu wetu ambaye ni Bwana wa amani, ambaye ni mshauri wa ajabu, ili yeye atushauri. Oh, hallelujah. Hatuwezi kununua nyumba bila maombi. Huwezi kwenda kununua nyumba umetembezewa nyumba kwamba nyumba fulani inauzwa. Watu wengine wamenunua nyumba zenye mapepo ya ajabu sana. Watu wengine wamenunua nyumba ambazo zina kesi nyingi sana. Watu wamenunua nyumba zenye matatizo makubwa sana, hata hawakuingia nyumba hizo. Lakini hebu muulize Mungu. Hatuwezi kwenda kwenye chumba cha operation. Mtu anaenda kwenye chumba cha operation, amepangiwa operation siku fulani. Wapendwa, tusiendi chumba cha operation bila maombi wapendwa. Hayo ndio maandalizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifanye maamuzi yoyote bila maombi. Usifanye maamuzi yoyote bila maombi. Unapotaka kutafuta mchumba, hebu fanya maombi. Unapotaka kwenda kuomba kazi, hebu fanya maombi. Unapokwenda kuanza biashara mpya, fanya maombi. Unapohamia kwenye nyumba yako mpya, oh, fanya maombi. Anaposema Yesu Kristo alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, sehemu nyingine alipokuwa anafundisha sala ya Bwana, kuna sehemu alisema, "Ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni." Bwana Yesu atusaidie sana. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Wapendwa, haya hii ni kipengele kimoja tu kidogo ambacho Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake katika kuomba. Wakati unapoomba, kitendo cha kushusha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu huwezi kuyashusha bila utakatifu. Hiyo ni moja. Ndio maana tunatakiwa lazima tuwe watakatifu, na utakatifu ni moja kati ya silaha. Mapenzi ya Mungu au ufalme wa Mungu na uwezo wa Mungu unashuka tunapoingia kwenye maombi. Maombi ya ushirika na Bwana, maombi ya ushirika na Mungu wetu, maombi ya fellowship, maombi ya ukaribu na Mungu. Hallelujah. Na maombi ni kama kitovu kwa mtoto akiwa tumboni. Wapendwa, mimi daktari, mtoto anapokuwa tumboni hapati chakula kupitia mdomo, hapumui hewa kupitia mdomo. Sisemi haya ili ujifunze biology hapa, lakini naona kidogo inafanana na fundisho langu. Kwa hiyo kila kitu kinachomfaa mtoto anakipata kupitia kitovu chake, ndicho kimekuwa connected na sehemu ile ya juu ya nyumba ya mimba. Kwa hiyo anapata lishe zote kutoka kwa mama kupitia kitovu. Wapendwa, maombi, maombi ni sawa na kitovu katika maisha ya mwanadamu. Unapoacha maombi, manake unakata connection, unakata muunganiko. Mpendwa, mtoto akiwa tumboni kwa mama, kukitokea mtengano kati ya kitovu chake na pale kinapoanzia ili apate huduma, hataishi. Wapendwa katika ulimwengu wa roho, na sisi hatutaishi kama hatutaenda kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maombi unaweza kuyaona makosa mwenyewe wazi wazi. Kuna mambo mengi tunayafanya lakini tunafikiri tunafanya vizuri. Lakini ukienda kwenye maombi sawa sawa, yule Bwana wa amani, yule Bwana mshauri wa ajabu, anaweza kukushauri kwamba hiki kitu unachokifanya, hapana, ukwenda vizuri. Unapaswa kwenda hivi, kwenda hivi. Wapendwa, hapa tunaendelea kuona umuhimu wa maombi. Maombi unapaswa kuomba si kama ya kumwelekeza Mungu, bali nenda kama chombo wazi ili akuelekeze mwenyewe. Nasema hivi, maombi tunapaswa kuyaomba sio kwenda na orodha ya mahitaji tu, lakini hebu tuende mbele za Mungu kama chombo wazi, kama vile hatuna kitu, kama tu tunapenda kuongea naye. Mungu wetu mzuri, Mungu tunayempenda, Mungu mwenye uwezo, ambaye anatupa kuwa hai, hatufanyi chochote kwa ajili ya kutuongezea hata dakika moja ya maisha, lakini tuende kwa huyo kama rafiki yetu, kama mpendwa wetu, na kama mwelekezaji wetu. Mara nyingi watu tunakuwa na muda mfupi wa kuwa na maombi kwa sababu tunapeleka shida zetu. Bwana nifanyie, Bwana angalia hiki na hiki, Bwana angalia shamba langu, Bwana biashara yangu, mtoto wangu haendi shule vizuri. Jambo hili la tumekwenda na mpangilio wa mambo, tunashindwa hata kupata muda wa kumuinua. Wazungu wanasema kumexalt, kumpandisha juu. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Mungu wetu si wa chini. Tuwe na muda wa kumuinua. Pata muda wa kumuinua katika maombi.
Sio kwenda kwa kusema nahitaji hiki tu, lakini nenda na sifa zake. Ebu mtukuze, ebu mpandishe juu. Oh, haleluya. Wapendwa, ukiingia na mahitaji peke yake, utakosa mambo mengi. Ndio hapa nimeandika nasema, maombi tunapaswa kuyaomba si kama kwenda kumuelekeza Mungu, bali nenda kama chombo wazi. Yeye akuelekeze mwenyewe. Haleluya. Hadi leo Mungu anasema na watu bwana. Ikiwa tunaomba katika roho na kweli, Mungu bado anasema na watu. Maombi yanatuimarisha kiroho katika Mungu, sio kwa dini zetu, sio kwa wachungaji wetu, lakini maombi yanatuimarisha kiroho katika Mungu. Bwana Yesu alipoulizwa na wanafunzi, tufundishe kusali, narudia tena. Bwana Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake, tufundishe kusali, katika sala ile kama nilivyosema kwa mtapeni, alisema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Mpendwa, ili mapenzi yake yafanyike ni pamoja na kupata maelekezo kutoka Mungu. Kwa vyovyote, tukiomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yetu tu, mapenzi yake Mungu hayawezi kufanyika kwetu. Kwa hiyo tatizo, tunapoingia kwenye maombi tunafanya haraka kumwambia kile mawazo yetu yanachohitaji, tena hatuna muda wa kutimiza lile andiko linalosema, nitakaa barazani pako siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakaa barazani pako. Naona katika Zaburi ya 23:6. Wakati mtumishi wa Mungu anaposimulia, anaposema habari za ukuu wa huyu Mungu, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Ndugu zangu, tena Zaburi ya 6 anasema nitakaa barazani pako siku zote za maisha. Wapendwa, ni sisi tunaosoma maandiko haya, lakini maandiko haya hebu yawe commitment kwetu. Hebu yawe makubaliano na Mungu wetu. Nitakaa barazani. Sasa mtu ambaye unahitaji kwenda kwenye maombi, hebu nenda kwenye maombi kama mtu unayotaka kukaa barazani kwa Mungu siku zote za maisha yako. Sio kwa dakika 5, sio kwa dakika 10. Sema na Mungu, mwitie Mungu, muulize, mtake ushauri. Oh, haleluya. Mkumbuka mtumishi wa Mungu aliposema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Zaburi ya 122. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Ina maana mtu anayesema maneno kama hayo ni mtu ambaye anatamani muda wote kukaa na Bwana. Watumishi wamekuwa wakifundisha, watumishi wengi wamekuwa wakifundisha mambo matano ya kuimarisha ndoa, mambo manne, njia nne za kufanikiwa kiuchumi, hatua tano za kutunza watoto, hatua hizi na hizi kwa ajili ya hili. Wapendwa, sisemi watumishi wa Mungu wasifundishe namna hiyo, lakini haya mambo tunapoyapangilia namna hiyo ni sawa na kumwombea kondakta asafirishe gari lifike salama, badala ya kumwombea dereva anayeendesha. Wapendwa, kwa nini uzunguke? Unamwombea kondakta au wanaitwa matingo pengine wanaochukua nauli. Unapomwombea yule ili gari lifike salama, yule hana sehemu yoyote. Hana sehemu yoyote kwa ajili ya usafiri wa kulifikisha gari salama. Lakini anayelifikisha gari salama ni dereva. Sasa mambo matano kuimarisha ndoa. Njia nne kufanikisha uchumi. Hatua tano, mpendwa, hii ni sawa na kumwambia kondakta alisafirishe gari. Basi ili ufike unatakiwa kumwombea dereva. Muombee aniongoze basi vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mambo matano, mambo manne, hatua tano ni sawa na kumwombea tingo ili gari lifike salama. Unapoomba mpendwa, hebu nenda moja kwa moja kwa Mungu. Hapana kutumia fikra za wanadamu. Hii njia tano, njia nne, hatua ngapi, hatua ngapi, sawa. Lakini hebu angalia, hakikisha kabisa kwamba yeye anayeweza mambo yote. Na ni kweli tunaweza mambo yote kwa yeye anayetutia nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili safari yetu iwe njema, ili tufike salama, lazima tumwombee dereva ili aliongoze gari letu salama. Unapoomba Mungu, usiwe mwingi na mwepesi wa kutoa mahitaji. Ukianza na mahitaji, hutakuwa na muda mrefu wa kusema na Mungu kama nilivyosema. Bali wewe mtu wa Mungu, bali wewe uwe mtu wa kushukuru kwa muda mrefu. Toa shukrani. Tena uwe mtu wa kumsifu na kumuinua kwa muda mrefu. Uwe mtu wa kuomba maelekezo. Uwe na muda wa kuomba maelekezo. Mungu nipe directions. Niende vipi? Mungu anatafuta sana ushirika. Mungu anatafuta sana ushirika. Wenzetu wanaita fellowship. Ndiye maana ameitwa Yehova Shama. Ameitwa Emanueli. Tukiangalia katika Isaya sura 7 huko nyumbani mtaangalia sura 7:14 tunampata kama Yehova Shama. Wapendwa, kuanza kuomba na kumwambia mambo yako ni sawa na kupiga simu na kuiacha wazi. Atakaa mtu kusubiri aulize na anashangaa. Wapendwa, zamani hata sasa hivi unapochukua simu yako unapiga,
inaanza kuita. Simu inapoita, yule anatakiwa aitike. Anapoitika, anasubiri unasema nini. Sasa Mungu wetu, tunapomwendea Mungu wetu na rundo la mahitaji kwanza, inakuwa kama vile tumepiga simu twende kusema na Mungu, lakini anangoja asikie tunasema nini. Kumbe tunaleta vitu vyetu. Bwana nitusaidie sana. Narudia neno haya. Narudia hiki nilichokiandika. Kuanza kuomba na kumwambia Mungu mambo yako ni sawa na kupiga simu na kuiacha wazi. Atakaa kusubiri umalize ili naye aanze kukupa maelekezo. Wapendo, ni vizuri sana tunapoingia kwenye maombi. Narudia tena msisitiza. Tusiwe wepesi wa kutanguliza mahitaji yetu. Tumeona hapa jinsi tunatakiwa kupata muda wa kumuinua, pata muda wa kumsifu, pata muda wa kumuuliza ushauri. Basi hayo mahitaji yanapaswa kuwa mwisho kabisa. Sio kwamba usipeleke mahitaji, lakini mahitaji yawe mwisho. Na ukimaliza mahitaji, basi unaingia kwenye shukrani. Maombi yanabadilisha, lakini maombi hayambadilishi Mungu. Maombi yanabadilisha, yanatubadilisha sisi wanadamu. Yanabadilisha uharibifu unaokwenda kutokea. Lakini maombi hayambadilishi Mungu. Na Biblia sehemu nyingine inasema Mungu wetu si kigeuke. Mungu wetu si anayebadilika badilika. Taangalia huko baadaye, Malaki sura 3 mstari wa 6. Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika badilika, si kigeugeu. Lakini maombi kazi yake ni kubadilisha matatizo. Maombi ni kubadilisha magonjwa yawe uzima. Maombi ni kubadilisha tabia mbaya iwe nzuri. Maombi ni kuondoa ubinafsi, chuki, fitina. Yaani matendo ya mwili yote yanaandikwa katika Galatia pale. Chuki, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi na mambo yanayofanana hayo. Hayo ndio Mungu wetu anakwenda kubadilisha. Kwa hiyo tusiende mbele za Mungu tukifikiri kwamba tunakwenda kutaka kumbadilisha yeye au kubadilisha kile. Mungu wetu habadiliki bali hubadilisha. Alimbadilisha Sauli, aliomba kibali kwa ajili ya kwenda kuwa huo wa Kristo, wa buruta wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu wetu ametoa nafasi moja tu. Hili ndio jambo la muhimu sana. Kabla sijaenda kumaliza, hebu tusimamie kwa hili. Mungu wetu ametoa sehemu moja tu. Mungu wetu ametoa nafasi moja tu inayomfanya yeye abadilike. Hebu tuangalie katika Mambo ya Nyakati sura 7 mstari wa 14 tuone, je, Mungu wetu anakubali kubadilika? Mambo ya Nyakati wa 2 sura 7 mstari wa 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuiacha njia yao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nirudie wakati namalizia. Wapendwa, Mungu wetu ametoa nafasi ya kubadilika kwa sababu yeye amesema si kigeugeu. Lakini yupo tayari kubadilika kwa hilo moja. Lakini maombi mengine yote tunaomba ni kwa sababu maombi tunayoomba yatamsababisha yeye Mungu wetu asababishe sisi tubadilike. Au matatizo yetu yaondoke. Au shida zetu ziondoke. Au magumu yanayotukabili, wanaotufikiria mabaya, washini. Lakini Mungu wetu ametoa nafasi kubadilika kwa hili. Na nikisoma hili nitakuwa nimemalizia somo langu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, maombi, umuhimu wa maombi tumeona. Umuhimu wa maombi somo hili. Ni vizuri mtu ukalirudia rudia mara kwa mara. Si wewe tu, hata nami bado ni mwanafunzi. Naendelea kujifunza, naendelea kujikumbusha ili tupige vita vizuri vya imani. Asanteni sana.